Leo kuna fundi wako, fundi wa machuzi wa siku zote. Kama unafuatilia video zetu utapata kuona mengi zaidi kuhusu ufundi. Fuatilia video zetu ujifunze ufundi, upate kipato chako cha halali. Usisahau kulike na kucomment na kusubscribe. Unapo like na kucomment, video yote inakufikia, tunayotoa inakufikia kwa haraka zaidi. Like sasa na kusubscribe. Na vile vile tunafundisha ufundi. Kuna anayetaka mawasiliano yetu hapo, na vile vile tunatengeneza vifaa vya umeme kama radio, DVD na kadhalika na vingine. Namba zetu ndizo hapo, unaweza ukatucall na tukufundisha sehemu tulio ukatuletea kazi yako. Mafundi wetu hawana babaifu wa kazi, maana mafundi wetu ni professional wa kazi, na vile vile kazi unajua, maana ni wazoefu wa muda mrefu. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika somo la leo, somo letu la kutumia mita, jinsi ya kutumia mita. Leo tutajifunza jinsi ya kutumia mita, ambayo ndio hii hapa. Mita. Tujifunza jinsi ya kutumia kupima umeme. Kwanza tutajifunza kupima umeme. Kawaida unataka ucheki nguvu ya umeme nyumbani kwako. Tujifunza jinsi ya kupima nguvu ya umeme. Endelea kufuata video zetu ili utazame jinsi ya kupima umeme. Ndugu mtazamaji, mita ndio hii hapa, unapata kuiona. Tutaiwasha mita yetu, tayari imewaka. Tutaweka kupima umeme. Usisahau, ndio makikosea tu kidogo tu unaweza kuunguza. Tutaka kupima umeme ambao ndo hapa, kwa sababu ukikosea tu unaunguza. Kama utakuona kwenye kioo chako, mita ndio hiyo. Mita ndio hii hapa. Inatakiwa kutia wazi hapa. Kamata. Subiri sijafika, subiri tuangalie plug nyingine. Ndio hii. Station. Subiri kidogo tuangalie hizo. Sasa tayari kabisa wetu kwa mfupi husika. Tunapata kuona umeme wetu ni 240. Ni moto mwingi sana, kwa sababu size ya umeme wetu kwa 220 kwa 222, sio mbaya. Sasa jinsi ya kupima umeme pia tumejifunza, tumeona na tutaweka hapa. Sio tukasahau leo slot la mita. Karibu sana, usisahau kulike na kucomment katika blog, katika YouTube channel.